Ni ukweli usiopingika hivi sasa kuwa wanawake wa Tanzania kwa asilimia kubwa wamejiingiza kwenye ama mikopo binafsi au vikundi ili kufanya shughuli mbalimbali za kujiwezesha wao na familia zao. Taasisi za fedha nazo zimekuwa mstari wa mbele katika kuliwezesha kundi hili linaloonyesha nia dhati ya kukabiliana na umasikini wa kipato binafsi hususan kwa kutoa mikopo ya riba nafuu. Waziri Sofia Simba alipokuwa akizindua huduma ya Fanikisha Plus inayotolewa na Benki ya Equity akawaasa wanawake hawa. Vitu vidogo vidogo hivi ndo baadaye vinatengeneza kitu kikubwa. Msiogope, hivi mnadhani zile pikipiki zilizokuwa barabarani za kina nani? Ni zenu nyewe wajasiriamali. Mimi najua. Unakuta msichana anafanya kazi sekretari lakini ana pikipiki zake 3-4. Sembuse wewe una chochote. Usichague biashara. Wenziwa kichangamkia na wewe changamkia mbele kwa mbele mpaka kieleweke. Baadhi ya wajasiriamali nao wakazungumzia changamoto zinazoendelea kuwakabili. Kwenye upande wa matangazo, unakuta fursa zipo lakini sasa hata tukipata yale masoko, tunaenda kufanya maonyesho. Wengine taarifa unakuta haziwafikii kwamba sehemu fulani kuna maonyesho. Changamoto ambayo tunakutana nayo katika soko, tunashindwa kufanya kwenye soko la biashara kwa sababu ya mitaji yetu mikubwa. Tunashukuru Mungu kwamba wa Equity Bank leo wamezindua Ifanikisha ambayo inatuwezesha sisi kukopa hadi milioni 20. Mkurugenzi mtendaji wa benki ya Equity akazungumzia huduma hiyo inayotolewa kwa wanawake. Kisha Plus ni huduma ambayo imewalenga akina mama, wanawake, wafanyabiashara na wajasiriamali. Ni huduma ambayo imehusisha huduma za kifedha na huduma nyingine muhimu ambazo si za kifedha. Miongoni mwa faida za huduma hiyo ya Fanikisha Plus ni kukutanishwa na wajasiriamali wengine, mafunzo ya biashara na ushauri wa kibiashara na elimu ya fedha. Lilian Mtono, Star TV, Dar es Salaam. Ni ukweli usiopingika hivi sasa kuwa wanawake wa Tanzania kwa asilimia kubwa wamejiingiza kwenye ama mikopo binafsi au vikundi ili kufanya shughuli mbalimbali za kujiwezesha wao na familia zao. Taasisi za fedha nazo zimekuwa mstari wa mbele katika kuliwezesha kundi hili linaloonyesha nia dhati ya kukabiliana na umasikini wa kipato binafsi hususan kwa kutoa mikopo ya riba nafuu. Waziri Sofia Simba alipokuwa akizindua huduma ya Fanikisha Plus inayotolewa na Benki ya Equity akawaasa wanawake hawa. Vitu vidogo vidogo hivi ndo baadaye vinatengeneza kitu kikubwa. Msiogope, hivi mnadhani zile pikipiki zilizokuwa barabarani za kina nani? Ni zenu nyewe wajasiriamali. Mimi najua. Unakuta msichana anafanya kazi sekretari lakini ana pikipiki zake 3-4. Sembuse wewe una chochote. Usichague biashara. Wenziwa kichangamkia na wewe changamkia mbele kwa mbele mpaka kieleweke. Baadhi ya wajasiriamali nao wakazungumzia changamoto zinazoendelea kuwakabili. Kwenye upande wa matangazo, unakuta fursa zipo lakini sasa hata tukipata yale masoko, tunaenda kufanya maonyesho. Wengine taarifa unakuta haziwafikii kwamba sehemu fulani kuna maonyesho. Changamoto ambayo tunakutana nayo katika soko, tunashindwa kufanya kwenye soko la biashara kwa sababu ya mitaji yetu mikubwa. Tunashukuru Mungu kwamba wa Equity Bank leo wamezindua Ifanikisha ambayo inatuwezesha sisi kukopa hadi milioni 20. Mkurugenzi mtendaji wa benki ya Equity akazungumzia huduma hiyo inayotolewa kwa wanawake. Kisha Plus ni huduma ambayo imewalenga akina mama, wanawake, wafanyabiashara na wajasiriamali. Ni huduma ambayo imehusisha huduma za kifedha na huduma nyingine muhimu ambazo si za kifedha. Miongoni mwa faida za huduma hiyo ya Fanikisha Plus ni kukutanishwa na wajasiriamali wengine, mafunzo ya biashara na ushauri wa kibiashara na elimu ya fedha. Lilian Mtono, Star TV, Dar es Salaam.